lazima usimulie. Weka nuka, shika hapa na mimi ni ugulie. Kama guta, sema popote mwezako ni kalie. Na itakasa nafsi na... Dada, yani mde ote tiyo wewe wacheza tu hapa. Kwa ni muda safari tayari? Wewe wacheza mziki, wewe umesema mziki upendi wewe. Lakini Harmonize nampenda. Nampenda Harmonize, wewe wajua, waangalia video yake hiyo. Hey, nimeiona video yake, nimeiona. Nimeona kwa nyuma lakini. Kwa nyuma? Tunaangalia kwa nyuma tuwafananisha. Eh? Kwa kuiona mile mi bleach, au sio? Kwa staili hiyo wewe, utamfananisha hata yule Jacqueline. Basi TV niloangalia itakuwa mbovu. For more updates, subscribe our YouTube channel, Hashams TV.